kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu uliye hai. Nipewe sifa jina lako na linuliwe kwa ajili ya wakati huu na kipindi hiki anapokwenda kusimama mtumishi wako sasa. Uchawi haya moto popote umekaa, wewe papa uchawi, uchawi wa kila aina, ili nguvu inapita. Mimi ni nani atapigana mbele yangu? Yesu ukiwa upande wangu, mimi ni nani? Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu mkutano mara nyingi unapoanza siku ya kwanza watu wanafanya wachache, ndio, lakini mkutano umekuwa ni mkutano wa tofauti sana. Leo tumeanza mkutano siku ya kwanza, leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa kweli hata mimi nimeshangaa, mkutano umekuwa mkubwa, watu wamekuwa wengi sana, na waliokata shauri kwa kweli ni mamia ya watu. Ndiyo. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, naamini kufikia Jumapili utakuwa na watu wengi zaidi. Mimi na wasihi watu ambao hawajafika leo wajitahidi kuanzia kesho wafike, kwa sababu hata mhubiri amesema kwa kuanzia siku ya kesho ataanza rasmi kuombea wagonjwa walioteswa na nguvu za giza. Naamini kwamba wakifika kuanzia ambao hawakuwepo endelee kufika, na Mungu ataenda kuwafungua na kuwaponya. Mimi kwa majina naitwa Simon Peter Ndegeiswa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Magu mjini lililo karibu na hospitali ya wilaya. Kanisa hili ndio tumeandaa mkutano wa injili ambapo umeanza leo hii tarehe 11 mwezi wa 9 2024, na tutamaliza siku ya Jumapili ambapo itakuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo watu wote ninawakaribisha sana waweze kufika kwenye mkutano huu, maana mkutano ni wa baraka, mkutano ni mzuri, injili inahubiriwa ya kiwango cha hali ya juu. Na bila kusahau tuna waimbaji maarufu katika mkutano huu. Tuna mwimbaji Lucas Raymond kutoka Kigoma ambaye alizaliwa mlemavu wa miguu, na pia tuna mwimbaji Christopher Mhangila, na tuna mwimbaji wengine wa bendi kama The Voice of God, Emmanuel Hangwa, na kwaya yetu ya kanisani Magu Gospel Choir kutoka kanisa la EAGT, kwaya kutoka Kisesa Revival, na kwaya kutoka hapa Magu mjini, kwaya AC Vijana. Kwa hiyo watu wote nawakaribisha, wale wanaopenda uimbaji watapata. Kwa mwaka huu tutakuwa na mkutano tu mmoja mkubwa huu ambao utamezeka siku ya Jumapili, lakini utakuwa na mikutano midogo midogo ambapo tutatembelea kila mtaa. Naamini baada ya mkutano, baada kama wiki mbili au tatu, tunaweza kuwa hata ule maeneo ya Mabasabi au ule mtaa wa Dhambi. Lakini baada ya mkutano huu tutakuwa na semina kanisani ambapo tunaanza kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Mimi nawakaribisha sana watu wote wapate kuhudhuria kwenye mkutano huu. Kwa sababu mhubiri ambaye tunaye mchungaji Moses Dennis kutoka Dar es Salaam, mhubiri ni mchungaji ambaye Mungu anamtumia sana. Kwa hiyo watu wote walio wagonjwa nawakaribisha sana wapate kuhudhuria mkutano huu. Walete ndugu, walete majirani zao, na wote watafunguliwa. Amen.